Mpenzi mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili kupitia mfululizo wa makala kuhusu tasnia ya uzalishaji wa maziwa nchini, ujulikanao kama ADGG. National Artificial Insemination Center, NAIC, kituo cha taifa cha uzalishaji wa mifugo kwa njia ya chupa, hujihusisha na uzalishaji na usambazaji wa mbegu hizi. Tukio la uchukuaji wa sampuli hustaajabisha, lakini ni muhimu kwa mustakabali wa uboreshaji wa maendeleo ya ng'ombe wa maziwa na ukuaji wake. Baada ya sampuli kuchukuliwa toka kwa dume la ng'ombe, hupitishwa katika maabara maalum ambayo hupima wingi wa mbegu hizo, rangi, pamoja na kutathmini vinasaba bora kwa ajili ya uzalishaji. Ubora wa mbegu zetu umekuwa ni mkubwa sana. Mbegu zetu kwa sasa hivi hazina tofauti na mbegu zinazotengenezwa maabara yoyote hapa Afrika, kwa sababu tuna vifaa vya kisasa na tuna madume bora ya kutoa hizo mbegu. Vile vile ukusanyaji wa takwimu umeimarika kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi tunaweza tukafuatilia kuanzia mbegu zetu zinavyotoka maabara mpaka zinavyofanya kazi field, na matokeo yake tunayapata kwa muda. Ukiangalia mfano mdogo, kabla ya huu mradi tulikuwa tunapata almost kama takwimu 6,000 za ng'ombe waliopandishwa na taarifa zinazorudi. Lakini sasa hivi tunapata paka takwimu 60,000 na zaidi, na zinaendelea kuboreka siku hadi siku. Ni kwa namna gani taarifa za ng'ombe na wafugaji hukusanywa kwa ajili ya maendeleo ya ukuzaji wa kanzu data? Katika ukusanyaji wa taarifa, tunakusanya taarifa kila mwisho wa mara moja kwa mwezi. Wafugaji wengi sasa hivi wameanza kutunza kumbukumbu, pia wameanza kubadilisha mabanda yao, na pia uzalishaji wa maziwa umeweza kuongezeka kwa kiasi kadhaa. Yaani tulivyoanza mradi na sasa hivi, kwa kweli kuna mabadiliko makubwa. Makubwa sana, wafugaji wameweza kuongeza kipato kwa namna walivyoweza kuongeza maziwa kwa ukamuaji wa siku. Mradi huu unawahakikishia wafugaji uangalizi wa karibu mno kwa upande wao na mifugo yao, ambapo umejitengenezea utaratibu mzuri wa kuhakikisha wananchi wanapokea na kutoa taarifa muhimu za mifugo yao kupitia njia ya message. Ukusanyaji wa taarifa hizi au kanzu data ukitumiwa vizuri, mfugaji anaweza kufahamika alipo, anazalisha maziwa kwa kiasi gani na soko lake likoje. Wafugaji wamefurahia sana mradi wetu na wameweza kuongeza tija uboreshaji wa ng'ombe wa maziwa, kwa sababu wameweza kupata taarifa muhimu kwa kupata ujumbe mfupi kwenye simu zao za mkononi, na wanatazamia kwamba hii hali italeta mabadiliko chanya katika kuboresha mradi wetu. Kwa njia hii tunaona kuna uhitaji mkubwa wa taarifa kutoka kwa mfugaji kufika ofisi ya ukusanyaji taarifa, ili ofisi iweze kuzichakata taarifa na kutoa majibu kwa mfugaji panapobidi. Mpenzi mtazamaji, ikiwa hii ni sehemu ya pili, basi endelea kuwa nasi katika kufuatilia mfululizo wa makala hii maridhawa, kwani kwa hakika mpaka itakapotamatika utakuwa umejifunza mengi kuhusu ufugaji wa kisasa wa ng'ombe wa maziwa nchini.